Daudi alipiga Goliath akisikia atakuwa safe. Kumbe alikuwa analipa gharama ya watu wengine. Bwana nisaidie. Uye. Bwana saidia mtu alio hapa leo. Imani yake ikafanikiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. My call station to serve. In Jesus' name. Amen. Thank you. Tatuende obi yoyingine. Baba wa biguni tuwa kushukuru. Jueni mwaminifu hakuna mwingine kama wewe. Tuwa kuomba utusaidie. Na utupatie moyo mkubwa. In the mighty name of Jesus. Amen. Pokeni ushidi wa Bwana. Pokeni ushidi. Kuna dhabi imekalia maisha yako. Kuna makosa imekalia. Dhabi na makosa. Ile umejua. Ile umeijua. Na ile huijui. Ile ya kwenu unaona kama ina trade. Tunaitaga trading pattern. Trading pattern ni chuki. Mama yenu alishindwa kumaliza chuki kwenu. Guka yenu alishindwa mpaka wa leo. Kuna hatred pattern. Unanipata? Okay. Kwenu kuna roho ya ufukara, kuna roho fulani, kuna betrayal pattern. Unless you fight for it. Hata upate umefika hapa. Uone ya sasa umeinuka juu. That pattern itakupata ukiwa juu, itakuagusha. Sema any pattern. In our family. A trading in my life. This is the time to put it down in the mighty name of Jesus. Pigana na pattern yote umeiona kwenu. Patigana kwa jina la Yesu. Pattern ya kuchukiwa. Ukitajirika unalaaniwa. Ukitajirika unachukiwa. Ukitajirika unamalizwa. Ukiokoka unarudi nyuma. Ukikuwa msafi unakuchafuliwa. Ene hivyo pattern inaenda kinyume kwa maisha yetu. Ene hivyo pattern inaendelea kinyume na kwenu katika jina la Yesu. We are coming against it in the mighty name of Jesus. Tunaitisha bingu la Mungu. Tunaomba ukuu wa Mungu. Tunaomba ushindi wa Bwana. Sisi tutaishinda. Daudi akaishinda. Roho ya chuki, roho ya mipingo. In the family, I pray today we are going to excel in academic line. Sema nitashida katika masomo, katika kuomba, katika kujenga, katika kuishi. Nitapita miaka ile haikagwi na watu wa boma yetu. Leo mimi nitaikaa, nitaendelea, nitafaulu. Watu kukaaga kijiji moja, mimi nitahama, nitajenga boma ingine, nitaishi kaunti ingine. Nimeoni Kitare, nimeoni Erodoreta, hata Kisumu nitajenga, hata hali ya ngambo. Leo ninamaliza pattern zote, unfinished pattern, every mighty name of Jesus, pattern ya makosa. Wow, wow, pattern ya walevi, pattern ya kunywa pombe, pattern ya ufukara, pahoro ya usherati, roho ya maraya, roho ya vikwazo. Leo naingoa kwetu. Leo naitoa kwetu. Leo naingoa kwa watoto wetu. Leo naingoa kwa wazazi wetu. Leo twaitoa pepo ya ufukara, pepo ya umaskini. Nenangoa leo roho ya ufukara, roho ya umaskini. Leo naingoa kwetu. In a trading pattern, in a evil pattern, in evil pattern. Haitafika kwa watoto wangu, haitafika kwa jamii yangu, haitafika kwa watoto wa nyumba yangu, haitaendelea kwetu tena. In the mighty name of Jesus, my Father, my God, my Karaboko. In the mighty name of Jesus, it is our time now. It is our time now. Declare and decline. Yakoba kuna silaha. Nimetabua hii pepo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. It is not going to repeat it again. Sema I've got going to repeat it again. Pepo ya jobless. Jobo ya pepo jobless. Loho ya kazi kukisha. Loho ya cancer. Loho ya magonjwa. Loho ya diabetics. Loho ya maradhi. Pepo ya ufukara. Jesus. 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 Jesus.
naweza mambo yote ewe mwaminifu anaweza naweza naweza mwokozi naweza mambo yote ewe mwaminifu. Thank you, asante. Have you realized? Amen. Inaendaga miaka ngapi? Inaenda miaka ngapi? Hiyo pattern inaendaga msimu gani? Leo nimekuombea hivyo. Lazima ujue ni ya season gani. Ni ya mwezi wa sita? Ni ya mwezi wa nne? Hello? Eh? Ni ya ukimalizia mwezi? Ni ya wiki. A pattern of sin. Tuda la dhambi. Linakupataka wakati uko na excitement. Wakati uko na furaha. Ndio unatendaga dhambi. Ama ni wakati uko na depression. Uijue. Na inaongelesha. Iyo. Nasuma uijue. Nasuma uijue. Inaingia garini. Iyo kitu inakulove down. Wakati uko na excitement. Wakati ukiona mabwa imeanza kwenda vizuri. Ndio unatenda kitu. Ama ndio inakuja. Nasuma ujue. Sema every season. Ninatakiwa. Na pattern demon. Leo nimekugudua. Kila January. Kila jioni. Kila February. Kila March. Aha. April. May. June. July. August. September, October, November, unaingilia maisha yangu. Kila jioni, nikipata pesa, nikiwa maskini, pia unaniingilia. I come against you now. I have already discovered you. Leo ninangoa. Every spotted demon, every monitored demon, kila roho inaniadama, nikipata furaha. Kila roho inaniadama wakati kuna amani, roho inaniadama wakati nimeinuka, kila roho imeniadama wakati nakula, wakati nakunywa. Leo ninai cancel every evil pattern imekuwa kwa maisha yetu, every evil pattern imekuwa kwa jamii yangu, every evil pattern imekuwa kwa maisha yangu. Leo nimeingoa kwa jina la Yesu, ninaitoa, ninaingoa, ninaingoa, nimeingoa every evil pattern, every evil pattern, every evil pattern, every evil pattern. Pateni ya magonjwa, pateni ya umaskini, toka leo. Pateni, pateni, pateni. Pateni ya mauti, pateni ya nifenesha. In the mighty name of Jesus. Pakarabashakari. Jesus, Jesus, Jesus. Taste your time, Lord. Ingiri ya maisha ya mtu. Ingiri ya mateno ya watu. Thank you, Holy Spirit. Come on. Wow, wow, wow. Mariama na korema Yesu ni hotaga indiri atwa kinyamusho Yesu ni hotaga Mariama korema ga. Thank you. Nataka kuwafukua macho. Thank you. Thank you. Kio umesimama hivyo. Have you realized any pattern? Munakosanaga wakati gani? Wakati kuna pesa? Sawa, iyo yadike mahali. Sema, I understand this is my, the evil. Wakati watoto, wanarudi shule. Wakati umepigana foundation, umeweka slab, wakati tu unafunga nyumba umalize, hapo dipo, unatakiwa, unabomoa maisha yako. Kuna wakati shetani hakuzagi wewe ukifanya msingi. Fanya yote jenga, wakati wakuigia, inaitagwa evil pattern. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazarethi, Bwana anaenda kungoa hiyo. Anaenda kungoa leo. Anaingoa ama hatangoa? Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Sema leo. Natoa
compass. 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 Compass yote. Ina monitor season zangu. Inajua growth yangu. Naitoa location. Mahali pale niko. Kwa jina la Yesu. Itoe leo. Itoe leo. In the book of Numbers inasema turn north. Turn north. Turn north. Turn north. Turn north. God will give you a direction. God will give you a direction. God will declare now. The Bible say, one Israeli wakasuguka, but God changed the compass. Number said, and God told them, turn north, turn north, turn north. Thank you, Jesus. Sema compass yangu leo. Sema, wakati shetani, ebu wangalieni, ebu wangalia sasa, unajua unakosa kwa hasira ni nini? Unajua kwa nini unatenda dhambi? Njia zako zote zinajulikana. Unanisikiza? Mnanijua? Kwa nini unapilisika? Kwa nini unafutagwa kazi? Kwa nini kila wakati baada ya mwisho wa mwezi? Why the devil has already monitored your direction. That is your compass. Deuteronomy say, and then the time they migrate, wakati walisuguka. Sema msuguko unaisha mwisho. Sema nimesuguka kwa makosa. Nimekusuguka kwa dhambi. Nimesuguka kwa vikwazo. Nimesuguka kila wakati. I'm not scoring. I'm fighting, but I'm not scoring. From today, will you change direction? Will you change my direction? Thank you. Deuteronomy say. In the book of Deuteronomy, chapter 2, verse 2, it says, then the Lord said to me. Ame sema, and the, siwangalia hivi. And the Lord said to me. And the Lord said to me, you have made your way around the hill country long enough. Sema, and you have made your way along the hills. Along the hills. Long enough. Long enough. Now. Now. Turn north. Kwa Kiswahili, Kumbukumbu la Torati 2, mustari wa pili. Bwana akasema. Sema, Bwana akasema nami. Umesuguka ya kutosha. Geukeni. Sekeni sasa. Unaona? Sasa uoge. Ukiambiwa ugeuke, si ulikuwa unaenda hivi. Sasa hiyo ni sauti ya Bwana. When God ameona umekwazo sana, you are not achieving. God must change your clarity and direction. Kompasi yako ikishukuliwa na watu, wanasema, huyu tunamjua. Huyo hakuna mahali anaenda. Tunajua vile wanakaa na bibi yake. Tunajua kule anapataga pesa. God must change the compass. Are you ready? Are you ready? Sema vile walinijua. Leo nabadilishiwa maisha. Okay. Swali, kabla udikirea, are you ready? Bwana vile atabadilisha uko tayari? Tayari. Ili uafford hiyo mashida uko naye. Sema sasa, Bwana akasema na mimi, vile umesuguka ya tosha. Sasa? Geuka. Kaskazini. Sasa soma Kiswahili sasa. Mumekuja hapa mukiria, mumekuja hapa na mateso, mumekuja hapa mukijichukia, mumekuja hapa every day you wake up you see your fighter. Every day you wake up you see the accuser. Every day umeamuka unaona Penina. Every day ukiamuka unaona anayekuchukia. God akichoka na fita anakupeaga another compass. Bible inasema mumepigana ya kutosha. Mumengangana ya kutosha. Na pale muko katikati ya sieli. Mahali ya duizenu wamejaa. Mahali walogi wamejaa. Mahali watoboaji wa barakazenu wamejaa. God must change your compass. God must change your compass. God must change your compass. Zile juya silijulikana na watu. Ile barabara silijulikana. Mipango yako iliyojulikana. Watoto wote walijulikana. Hata pepo sinakujua. Ukifika mahali fulani uta backslider. Unajulikana mahali pale excitement sikikupata, uta give up. Leo God atakuondolea. Sema hata zile pepo simeninjua. Hata vile sinaniangushaga. Hata vile sinanitega. Bwana ako tayari kucheji my compass.
kunibadilishia teta. Pokeni neema in Jesus name. Yale Bwana anaenda kutenda. Hata wale meteorological wanasema Bwana atabadilisha compass. Are we ready now? Soma in the book of Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati mlango. Sema kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu la Torati. Bili. Bili. Aha. Mustari wa pili. Aha. Sema Bwana akasema. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vya tosha, geukeni upande wa kaskazini. Kuna mtu amesuguka sana. I want that scripture iwe yako. Kuna mtu wako hapa amesuguka kabisa. Anashindwa ni nini alifanya. Juu mwezi wa tano ninasema udude. Juu kila wiki ya pili ninasema utede jabu. Juu kila mada ninasema kutedeke baya. Sema leo inabidiruka. Leo inapiduka. Tuko. Sema Bwana akaniambia, Deuteronomy 2. Bwana akaniambia. Aha. Hivyo zunguka. Aha. Na sasa hivi geuka. Piduka. Pande ya kaskazini. Semeni pande ya kaskazini. Sema nimesuguka ya kutosha. I want God. Mwadha ni dako hoya. Wamenizoea Kibira. Wamenizoea Tuesday. Wamenizoea. Goja siku moja. Wasikia na hubiri na Skyping. Nina wahudumia. Nikiwa diaspora. Nikiwa mahali pale nipo. Nimesuguka na madeni. Nimesuguka na matusi. Nimesuguka na maisha moja. Umesuguka na dilu moja. Thank you. The enough. English say you are suguka ya kutosha. Right now, turn north. The turning of the north. God will give you the north turning. The south turning. The eastern north. In the faithfulness of God. Bwana atakupatia kusuguka kwako. Bwana atakupatia kupiduka tena. Proclaim now. Sema nimeanza safari. Nimeanza safari. Lakini dunia yote ni kilio tu. Oh, Adam. Thank you. People are praying. People are praying. Umesubuka na magojwa. Turn north now. In the mighty name of Jesus, receive your deliverance, receive your goodness, receive your happiness. Oh, the evil pattern to make your door. Kila mahali kila humariziagi. Take it in Jesus' name. Pokeni in Jesus' name. Pokeni upako in Jesus' name. Pigia bwana makofi ni mwaminifu. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Yeah, ukisikia umebarikiwa. Na umesikia hiyo maombi imefika. Shangilia Bwana. Ukisikia hiyo ujumbe ni wako. Mshangilia Bwana. Hata mimi. Declare some, my turning point is now. In Jesus' name. In Jesus' name. There is turning point imeingia leo. Kutakuwa na maushuhuda kama elfu. Freddy uanze kuchojea. Pokeni neema. Say that my turning point is today. Na unafanya ni, aya, unaona vile mko? Watu wa media mtengeneza Skyping mzuri, TV mzuri hapa. Do let me tell you. Nitakuwa nikienda mikutano ya nje. Mimi niko na upako mkubwa. Na upako wangu ni Mungu amenipeni mkubwa. Na hautaishia Kibera. Sema niko na nguvu nyingi. Na maarifa nyingi. Na haitaishia hapa kwa kibanda. Haitaishia hapa kwa nyumba. Ni lazima nitoke roof. Ni lazima nipanuke. Ni lazima nipelekee majirani. Muko tayari ama mko? Sema utajiri wangu si wa kaunti yangu tu.
nitatabulio kaunti zingine kwa vile nimeinvest. Pokeeni investment nyingi. Sema masomo yangu si ya hiyo ofisi tu, si ya hapo tu, itafuka boda. Pokeeni ifuke boda. Pokeeni ifuke boda. Masomo na maarifa ya watoto wenu, sema itafuka boda. Sema hii kubu yangu tu na uwezo nilio naye, si ya kubeba tu bakuli ya chakula, si ya kubeba mambo hapa hapa tu, itakuwa na msaada kwa wengine. Because from today, my compass, God has given me my direction. Pokeni ushindi, pokeni. Pokeni ushindi, Jesus.